Naam, mtazamaji karibu ndani ya Mau Empires Media. Na leo hapa msikilizaji nimekuandalia mechi. Mechi ni baina ya Man City ikicheza dhidi ya Aston Villa. Inaanza mida ya saa 4 usiku, dakika 15. Na tukianza na prediction, tuseme kwamba hapo Man City naipea kongole, kwa maana ukiangalia katika ligi kuu Uingereza, Man City inajituma sana, iko katika nafasi ya tatu, inawania taji la ligi kuu Uingereza. Kwa maana hiyo, Man City dhidi ya Aston Villa, pia ukiangalia Aston Villa wako katika nafasi ya tatu, naam kumradhi, wako katika nafasi ya nne, wanawania pia kuingia Champions League. Mechi hiyo ni ngumu ndio, lakini naipea Man City kongole, kwa maana inafukuzia kunyanyua taji kwa mara ya tano mfululizo, msikilizaji au pia mtazamaji. Na pia kuna game baina ya Arsenal wanacheza dhidi ya Luton Town. Game hiyo si ngumu vile, ama pia ni ngumu kwa maana Luton Town inaikwepa relegation, na Arsenal pia wanawania kunyanyua taji la ligi kuu Uingereza. Na kwa maana hiyo pia Arsenal naona wakitamba na kushinda hiyo mechi ya leo. Na kufikia hapo msikilizaji, nimekuambia Man City naipea kongole, pia Arsenal naipea kongole. Ikumbuke kwamba hapo kesho tunangojea kwa hamu na ghamu kuona mechi baina ya Liverpool. Pia Liverpool wanaongoza ndio, na hiyo hapo kesho nadhani watashinda. Pia kuna mechi nyingine, Manchester United wakicheza dhidi ya Chelsea. Haya yote yatakujia live ndani ya Mau Empires Media. Kwaheri kwa sasa. Nama, msikilizaji, leo ndani ya Mau Empires Media nakuletea mechi moja safi, mechi baina ya Chelsea dhidi ya Man United. Kumbuka Chelsea wako nyumbani, wanamwalika mwana Manchester United. Sijui utauzungumziaje huo mchezo, lakini kwa leo Chelsea nawapea kongole, wanashinda. Kumbuka wako nyumbani, wako na advantage ya kukaa nyumbani. So leo kongole kwa Chelsea, wanashinda. Ikumbukwe hapo nyuma Chelsea mechi zao dhidi ya Man United wamekuwa wakilegea legea, lakini katika mchezo wa leo Chelsea nao wanashinda. Na mchezo unaanza saa 4 na dakika 15. Ifiki hapo kesho, matukio na matokeo yote utayapata ndani ya Mau Empires Media. Kwa hili kwa sasa.